Banangi. Presidential candidate Gwensa Milakachi. Kakati na yes, sora gana mgeni kutumu zako. Omugana agama, kofu milile kwa wala. Oweta no sakira yo. Katinanga mwini musange usoga. Umanyimu nina kumunga mbamani, tukwagala kuba president. Dengamba Kyagulanyi kasoke, nopama ya soka Trump. Agenda fuga bila bila mukomu bila bila mukomu. Tumongele chisanya chokumeva. Fuga bila bila mukaga bila sato mukbiri. Aumenda kuba mamiya kankaga. Nanyenge tebu yenge zokuba president. Aumenda saga na sange na solo. Agameda mose go ani makajim. Aumenda na se. Abantu bano benda president wa opposition ni mulala msiri mchano wa sabo ni wanyavu kena tulipu struggle ye musicho kakati mwetukamba mti people power mtekezachi kakati mbate mpita wano ni mwemba mweba na Uganda vanani. Yeah. Yeah. Jinsi jemba buzeko. Yeah. Ni mwemba jempi jeho. Yeah. Mwa usoka. Yeah. Abaganda, baganda. Yeah. Chimpisa kubaganda vanenga siwa buziza. Yeah. Chichi. Yeah. Wakati njagala kubagamba. Yeah. Nchi mtumie Bobby Wine. Yeah. Umugambe. Yeah. Mchalo msoka agambie. Yeah. Bless you.